Hello guys, this is Miss Letty here, and I'm now today at Railways Town, and I have my good friends here to test their loyalty. So they tell us, you're laughing. Watatuambia jina yao, and we go. Guys, I'm L. Jones. Yeah. L. Jones. Umesikia yo jina? I'm Spencer. Aish. Wakuna majina. So Spencer and L. Jones. Yeah. I'll be in the middle. Mm. And takuwa hapa. Ndio tuonekane wote venye tunangara. Mm. Hi. So what we normally do in this channel, tuna test friends loyalty, because you find at times mtu wako na wewe, but what anasema at your back, you'll never know. Sindio? Yeah. So tunajaribu ku clear that nini ukwetu. Uyu ni mse tunatembea naye, and he is that loyal to me. So we switch phones. If you don't mind, we switch phones. Ataenda tu kwa gallery yako. Na wewe pia uende kwa gallery yake. Then kama mko na that close friend, hiyo hapo ndo conversation unaendea kwa WhatsApp. Kama una WhatsApp, tutaangalia tu yake. Naangalia WhatsApp. Tutaangalia WhatsApp na calls. If you hapa ndio unapatanga ule girlfriend wako. Kana muita babe. You never know, sure. And I'm with a babe now, G. So, apa. Kuna mwenye, kuna contacts ya, kuna yake? Do we share anything? Do you share groups? Do you share friends? We share groups and few friends. Ata boyfriend wenyu, ule close friend. Apo, utapata udaku ingine inakwanga hapo. Uliana kenye Alfo alifanya jana. Kenye ufanya? That close friend. Close friend. Yeah. Uyo. Amimu uyo. Uja muongelesha? Uli delete message? Ni kwa text yake moja tu ya nini. Nilimtext. Will you delete? Oh.